لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقه إِلَّا مَنْ أَمَرَ بِصَدَقَةٍ أَوْ مَعْرُوفٍ أَوْ إِصْلَاحٍ بَيْنَ النَّاسِ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فسوف نؤتيه أجرا عظيما. العالمين يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا وكفاني عزا أن تكون لي ربا ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته والبر والبحر صيد من عطاياه الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمداً في خلاياه والناس يعصونه جهراً فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي يا إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك لما علمت بأن قلبي فارغ ممن سواك ملأته بهداك وملأت كلي منك حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدًا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين اليتيم الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبياً عن أمته ورسولاً عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Imamul Anbiya'i wal Mursalin, kipenzi cha Allah Mtume Muhammad, في هذه الليلة المباركة إن شاء الله وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله سنعيش مع الآية رقم 114 من سورة النساء إن شاء الله أوصيكم وليه
ndani ya msikiti mtukufu kama huu Masjidu al-Hidayah, majengo mji mtukufu kama huu, mji wa Kigali, biidhni al-Mawla jalla fi ulah, tutachukua aya nambari 114 katika sura ya 4, suratu an-Nisa. Ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kheri na baraka zinazopatikana katika vikao vyetu. Au vikao gani ambavyo havina kheri, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi humo ndani, pale aliposema لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ بَتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجَرًا عَظِيمًا. الله سبحانه وتعالى نسمى لا خير في كثير من نجواهم. ذِكَاءُ فِنْجِ وَنَفْيُكَاهَ فِينَ خَيْرٍ دَنِيَاكِ. مجالس مبالي مبالي، اجتماعات مبالي مبالي، ونازوكا هزين خير دانياك إكيوا فيتاكوسيكانا فيتو فيتاتو كاتيكا فيكاو هيفيو. أكاسيما إلا من أمر بصدقة. أكالتا استثنائك وفيكاو فيني باركا نخير دانياك أكاسيما vikao vyenye kheri na baraka ndani yake ni vile ambavyo ndani yake watu wanaamrishana kutoa sadaka au maarufin, au wanaamrishana mambo yaliyokuwa mema, au islahin baina nnas, au ndani ya vikao hivyo wakawa wanaamrishana kusuluhisha baina ya watu. Waman yafal dhalika btighaa mardati llah, yoyote mwenye kufanya hayo matatu kwa kutafuta radhi za Allah, bimaana yule atakayetoa sadaka katika abwabil khair kwa kutafuta radhi za Allah, na yule mwenye kuamrisha mema na kuwaelekeza watu kwenye mema akafanya hayo kwa ajili ya Allah, na yule anayesuluhisha baina ya watu waliotengana na kugombana na akafanya hayo kwa ajili ya Allah, Allah anasema fasawfa nu'tihi ajran adhima, hakika huyo ndiye tutakayemlipa malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Moja ya mambo yatakayopelekea kheri na baraka kupatikana katika vikao vyetu, Allah anasema illa man amara bisadaqa, isipokuwa kikao ambacho ndani yake watu huamrishana sadaka. Hii ni moja katika vikao. Wa fil hadithi sahihi sarihi yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa majtama'a qaumun fi baytin min buyutillahi yatadarasuna kitaballahi wa yatlunahu fima baynahum illa madha نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وصلت عليهم الملائكة وذكرهم الله تعالى في من عنده. watu hawatakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanakumbushana au kusomeshana baina yao au kukumbushana baina yao kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa rehma za Allah huwateremkia, utulivu huwateremkia na rehma huwaenea na kuwafunika
na malaika kuwatakia kila la kheri, na Allah atawataja huko katika al-mala' al-a'la kuwa ni watu watu waliokuwa wema. Allah atajifakharisha kwa waja wake waliokaa zaidi ya saa moja au masaa mawili kwa ajili yake, wakawa wanakumbushana katika majukumu ya dini yao. Ndugu Islam, utoaji wa sadaka ni moja katika ibada zilizokuwa kubwa kabisa. ولذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي صححه الإمام الألباني رحمه الله أنه قال: المرء في ظل صدقته يوم القيامة. سيسي تنفهم يكون قيامة جوا يتسوغيزوا مايلي موجة كياسي أمباتو موجة ويتو أكين ينيو أمكونو أنا ويزا أكاقوسا جوا يا الله. Hivi sasa jua iko mbali na sisi takriban maili milioni 92 na nukta kadhaa, na watu tunalalamika joto. Alhamdulillah, watu wa Kigali, shukuruni Mungu, tokea tumekuja hapa tunaona shida hata kuomba kutokana na hali ya hewa iliyokuwa nzuri. Ama kule kwetu Dar es Salaam utafikiri unaishi Arabuni jua ilivyokuwa kali. Katika watu ambao Allah atawapa kivuli, ukiachana na watu wa aina saba kama ilivyokuja katika hadithi moja, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: hakika mtu siku ya kiyama atawekwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Ikiwa ni mtoaji sana wa sadaka katika milango ya kheri na njia za kheri, elewa ya kuwa sadaka yako itakuwa kivuli kwako, itakuzuia wewe usipigwe na jua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadithin akhar, ayuha almuslimu, thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam annahu qal: as-sadaqatu tutfi'u ghadaba ar-rabbi kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Katika hadithi nyingine iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: hakika ya sadaka huzima hasira za Allah kama maji yanavyozima ukali wa moto. Walidhalika, katika aya ile maarufu Allah anasema: wa anfiqu fi sabilillah. Katika aya ile maarufu, katika mwisho wa suratu Al-Munafiqun, pale aliposema: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. توهني katika njia ya Allah kabla mmoja wenu kufikiwa na mauti. Angalia mwanadamu atakavyojuta wakati anapokuwa katika sakaratul maut, anasema: fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Atasema: rabbi, naomba unicheleweshe angalau kidogo, zile franga nilizoziacha kwenye bank nizitoe mimi niwe mwema leo, nijigomboe. Allah anasema: walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah hatoichelewesha nafsi ikiwa ahadi itafika, kama ilivyokuja katika suratu An-Nahl: idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastaakhirun. Saa ya mtu itakapokuja hatotangulia saa moja wala hatochelewa saa moja. ولذلك يقول بعض علمائنا أن ملك الموت، هذه قصة ضعفها بعض علماء الحديث، لكنني سأذكرها لكم من باب الترغيب والترهيب والترهيب. ملك الموت alizoea kuja ziara kwa Nabiyullahi Suleiman kwa ombile lake la kibinadamu. Moja ya masiku zarahu fawajada Suleimana maa waziri min wuzarai, kamkuta Nabi Suleiman amekaa na waziri katika mawaziri wake. Walam yaarifuhu lwaziru, yule waziri hakujua kama huyu si mwanadamu bali ni yule malakul maut anayekamata roho za watu.
فبدأ ملك الموت وهو على هيئة الإنسان يطيل النظر على وزير سليمان. يولي ملك الموت alipokaa pale akasalimia akawa anamtazama sana yule waziri wa nabii Suleiman. حتى استغرب الوزير mpaka yule waziri akawa anashangaa wandahash akawa anauoga na mshangao mkubwa. Hakukaa yule malakul mauti akaondoka katika ombile lile la mwanadamu. Fabada alwaziru yasalu nabiy Allah Suleiman, anamuuliza man hadha arrajul, nani huyu mtu mgeni huyu sijawahi kumwona, mbona kaingia hakuongea kakaa kimya, alafu wewe inaonekana unamjua mimi simfahamu. Suleiman anasema kwa nini unasumbuliwa na nini, kitu gani kilichokutisha wewe juu ya huyu mtu? Akasema lianahu kana yutilu nadhara alayya, kwa sababu alikuwa kimtazama sana, kanitisha mimi, ni mgeni, kwa nini anitazame muda mrefu? Faqala lahu Suleimanu innahu malakul maut. Suleiman akamwambia huyu ni malakul maut. Si unajua wanadamu tunavyopenda kuishi, na sio wanadamu tu, suratul naml inasema hata wanyama wanapenda kuishi. Hatta idha jaa على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لماذا لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. حتى النملة تحب الحياة, لست أنت أيها الإنسان, سو بكياكم ووي حتى ونياما ونبين كويش. سليمان alipomwambia yule ملك الموت waziri ilikuwa ni presha inapanda presha inashuka, hali ni mbaya sana. Akaanza kumwomba ya Nabii Allah na kuomba uyamrishe upepo. Suleiman amepewa mulk adhim. Allah anasema wasakharna lahu ar-riha tajri bi amri, tulimsakhirishia upepo ukawa unakwenda kwa amri yake. Uamrishe upepo unibebe kutoka hapa nilipo unipeleke biladul hind India, huyu bwana akirudi mara ya pili huyu mimi nitaondoka duniani. Suleiman akasema awatanjua minhu, unadhania kwamba utaokoka na huyu mtu malakul maut hata nikikupeleka India? Akasema naam, mpaka aje India ajue kama niko huko ni kazi. Suleiman akaamrisha upepo, upepo ukambeba yule bana kumpeleka India. Lam tastaghi al-amaliya lahadhat, zoezi halikuchukua hata muda mrefu sana. Wa idha balak bi malaki almauti yaudu maratan thaniatan ila Suleimana, anarudi malaku almauti kwa mara ya pili kwa nabii Suleiman, anaendelea kumsalimia na kuzungumza naye. Suleiman alitegemea angemuuliza yuko wapi waziri wako, kajificha wapi? Ilibidi amuulize kwa nini ulikuja na ukaondoka, kwa nini ulikuwa ukimtazama sana yule waziri wangu? Akamwambia kwa sababu Allah ameniamrisha kuchukua roho yake akiwa India, nimeshangaa nilipomkuta ofisini kwako. Sasa mimi najiuliza kutoka hapa Palestine kwenda India kwa hamna basi, hamna treni, hamna air Rwanda, hamna air Tanzania, ama unaenda kwa punda, ngamia, farasi, ni mwezi mzima, na Allah kanaambia leo nataka uniletee roho yake, atafika vipi India? Nimejiuliza sana. Nilipotoka hapa ni ilibidi niende India mimi. Falamma dhahabtu ila al-Hindi fawajadtuhu yantadhiruni, nilipofika India nimemkuta ananisubiri, bwana kashafika kabla yangu. Angalia Allah anasemaje, wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar انما امرنا اذا اردناه كتك سوره النحل وما امرنا ها ما حفظك وابي لا وما امرنا وما قولنا اذا اردناه ان نقول له كن فيكون او كما يليفيكوجا نا كتك سوره ياسين انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. كumbe upepo umekwenda kasi kuliko malakul maut ili amri ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kutimia. Kwa hivyo ndugu yangu muislam, thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi sakaratil maut dhakara annahu taraka dirhamaini fi rasidihi,
مع أنه لم يكن معه رصيد. وكانت يبقى قد كسكرة الموت أنتم محمد أمي كنبوك أمي أتى درهم مبيلي أو سابا كما ذكر ذلك علماؤنا كما وانا وشوانا الفتنبية درهم مبيلي أو درهم سابا المهم ألي أتى دراهم معدودة pesa ndogo sana, franga ndogo sana ameacha. Akawa anapoteza fahamu, fahamu ikirudi anamwambia Aisha tasaddaqi bihadhihi ad-darahim. Inna Muhammadan la yarda an yalqa rabbahu wa qad taraka darahim fi baytihi. Sitaki kukutana na Mola wangu hali ya kuwa kuna pesa franga nimeziacha nyumbani kwangu. Naogopa Allah ataniuliza zile pesa nilizoacha. تفضلي عائشة وزيتوه صدقة هزي هركة سانا عائشة أكاوا مشغوليكا نمراضي يمتومي أكاوا هكومبوكي تينا كتوا أكي باتا فهم ونموليز هل تصدقتي بالدراهم أمتوا صدقة نسمى لا يا رسول الله إن مرضك شغلني كوكوغو زويو إميني شغوليش يمتومي أكاوا أنا تكيا نسمى إيتوه هركة ستاكي حتى كدوغو كويونا هيو إن المال نعمة أيها المسلم وفي نفس الحال المال فتنة مال نعمة دقيانق مسلم نهبو هبو مال فتنة الله سبحانه وتعالى نسيما كتك آية إلو معروف كبيس إنما أموالكم وأولادكم فتنة حقيقة يا مال زينو نواتتوين الامتحاني يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون إن يملوا أميني أنجليني وتتوين ماليزين فاميليا زينو زيسيج زكا وشغوليش كتوكان نذكر يا الله ندين يا الله نمون يكفن يهيفي حقيقة هاو انديو ون يكفات خسارة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون أما يولي أتكي إبوش نفسيك نأبخيلي هاو انديو ون يكفولو والنبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه أنه قال اتقوا الشح فإنه أهلك من كان قبلكم فإنه أهلك من كان قبلكم جبشيني نأبخيل جماني حقيقة يا أبخيل أمي أنغميز والي وليكو قبلين الصحابة أيها المسلم سئل أحد علمائنا الأجلاء لماذا بشر هؤلاء بالجنة وهم أحياء Mwanawachuoni mmoja aliulizwa kwa nini masahaba wamebashiriwa pepo wakiwa hai? Wallahi wamesifiwa katika sura ya 9 At-Tauba aya ya 100 was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار نوالي وموانزو كتكو إسلام وتومكنا ومدينة نكيلا تكي وفات سنة ياو من عندو ياو حقيقة الله مورذي نواو وتمرذي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة sehemu nyingi kabisa Allah amewaonyesha kwamba anawapenda na amewaridhia. Kwa nini? Alam yakunu bashar? Hawakuwa wanadamu kama sisi? Fa ajaba dhalika al-alim fa qala na'am kanu bashar walakinnahum laysu ka kulli al-bashar. Walikuwa ni wanadamu lakini hawakuwa kama sisi. Akasema idhan mal farqu alladhi baynana wa bayna sahabati rasulillah? Hebu niambie wewe mwana wa chuoni tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa mtume ni ipi? Fa ajaba biyadihi hakadha fa qala al farqu alladhi baynana wa baynahum shibran. Akasema tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba ni shibri moja, wao wako hapa sisi tuko hapa. Fastaghraba dhalika sa'il, akajiuliza yule muulizaji akasema nilikuwa nikidhani utaniambia al farqu alladhi baynana wa bayna sahabati muhammadin كالمشرق والمغرب او كالسماء والارض. نفكر وتنيامبيا تفاوت يتو سيسي نواو ني سوا سوا نا امبالي ومشاريكي نا مغاربي او مبينغو نا ارضي وتفاوت ياكي ونتوامبيا شبري موجا ما صحابة هابا سيسي هابا مبونا هي سي باريفو سانا. فضحك ذلك العالم
فوضع يده أو كفه على صدره، فوضع الإبهام دولي قومبا أكاويكا كفواني. وكيويكا دولي قومبا كفواني في دولي فين فين أكو جوابين دوكي يانغو تنبوني سيو. أكسيما هم كانوا يعملون لهنا، الصحابة والكوا دائما وكفايتي وكفاني أعمال بالي بالي نمنغاني وتأماريشا نيوزاو كو إخلاصي كو يقيني كو أتشامونغو كو قرآني كو سنة. دمانا متومي كسيما إن الله لا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. أكسيما التقوى ها هنا الله أنغالي نيوسو زينو بنا wewe mweupe, wewe mweusi, wewe mrefu, wewe mfupi, wewe mnene, wewe mwembamba, Allah hababaiki na miili ya watu. Allah anaangalia nyoyo zetu. Akaambiwa kivipi? Akasema masahaba daima wanafanya kazi kwa ajili ya kuimarisha, kujaza ucha Mungu katika nafsi zao na vifua vyao. Amma nahnu na'malu lihuna na'malu lilbutun, sisi tunafanya kazi kwa ajili ya matumbo. Ndio maana walikuwa tayari walale na njaa. Nyinyi mnafahamu katika ghazwa tu Khandaq wote walifunga matumbo pamoja na bwana mtume kwa njaa. Walikuwa wana uwezo wa kula haramu lakini walikuwa hawataki. Amma nahnu fi zamanin qala anhu nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam la yati yanna zamanun ala an-nasi la yubali al-mar'u ma akala أمن الحلال أو من الحرام. سبحان الله. متوم رسم هذه تفيك زام قواته. متو هتو جالي ألتشوكولة حلال أو تحرام. ولذلك بعضنا إلا من رحم الله نبيع ديننا بماذا؟ بالدنيا. بذيتو نوز دينيتو ودنيا. كهيفي ونواتشوني وكسيما مصحابة ومفانيا مكوبوة. Kwa sababu wao walikuwa wanaangalia moyo, sisi tunaangalia matumbo. Walidhalika ash-sha'ir yaqul la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wa kadhalika muhogo ma'ambazi wa husina fihi husnan wa khullita fihi nazi واجتمع فيه وزازي ولا يعرف طبخها إلا شنغازي وإن كان فيه مشوزي ومندازي لكان فيه ممتازي. نعم سيسي واتو أمسوسي ما صحابه لكو واتو أعمل مجاهدون في سبيل الله كانوا. ولذلك أبو بكر الصديق أنفق كل ما يملك في سبيل الله حتى سأله النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تركت لأهلك يا أبا بكر فقال تركت فيهم الله ورسوله. أبو بكر alitoa kipato cha siku nzima mpaka mtume akashangaa akamwambia kila kitu wewe umekomba umeniletea mimi katika njia ya Allah familia yako umewaachia nini wewe Abu Bakar? Akasema nyumbani usiwa na wasiwasi nimewaachia Allah na mtume wake. Ndugu Islam, nahnu fi zaman, sisi tuko katika zama ambazo dini inahitaji juhudi za hali ya juu. Dini inahitaji kwa kalima nasaih mbalimbali, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, pamoja na kutoa. Nimesoma kitabu katika vitabu vya ulama ul umma, akawa anachambua kwa nini mke wa kwanza wa mtume Muhammad amekuwa Khadija. Mtume ameoa akiwa na miaka 25, sawa jamani eh? Na mke wake wa kwanza Khadija alikuwa na miaka 40, tena alishaolewa na wanaume wawili, mmoja amemzalisha mtoto mmoja na mwingine amemzalisha watoto wawili. Kamkuta akiwa ana watoto watatu na akiwa ana miaka 40, mwenye 25 na mwenye 40, nani kamzidi mwenzake? Kamzidi miaka mingapi? Miaka 15. Muhammad ingelikuwa anapenda wanawake akiwa shab na damu yake inachemka, anaweza kuwa mke wa kwanza mzee? Haikuwa hivyo kama wanavyotangaza baadhi ya maadui wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika falsafa alikuwa inaelezea, anasema Allah alijua mtume wake
atapokea ule wahi kwa hofu ya hali ya juu, atarudi nyumbani anatetemeka, anasema zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Lakini angelikuwa mke wake ni mdogo kama yeye, mtume anarudi amechanganyikiwa, anasema nimeona shetani katika pango la Hira, gharu Hira, na yeye angelia, na yeye angasema mume wangu jamani, mume wangu jamani. Si unajua kina mama. Lakini Allah akampa mke mkubwa, anaweza kuvumilia na mtuliza, sema la lan yukhziyaka Allah, Allah hawezi kukukhazi, hawezi kukudhalilisha, wewe ni as-sadiqul amin, anamtuliza. Hii ya kwanza. Mwana wa chuoni yule hikma ya pili akataja, akasema ya kuwa Allah anajua mtume kufikisha dini kwa kalima yake haitosaidia bila ya mali, amemchagulia mke wa kwanza kuwa tajiri mkubwa, Khadija. Alafu akampatia bilionea moja anaitwa Abu Bakar As-Siddiq. Akampa tajiri mwingine anaitwa Uthman ibn Affan. Angalia mtume alivyokuwa na akili sana. Wanasema wanawachuoni, tazawaja min ithnain wa zawaja ithnain. Mtume katika masahaba alipogundua hawa wanne muhimu sana kwangu, kama alivyosema Allah, alivyosema moja ya ulama al-umma, Allah alipotaka kuchagua mtume wa mwisho, nadhara ila qulubi an-nasi jami'an fakhtara qalba Muhammadin. Alipotaka kumchagua mtume wa mwisho, kaangalia nyoyo zote za watu, akaona Muhammad ndio anamfaa kuwa mtume wake wa mwisho. Na alipotaka kumchagulia Muhammad wanafunzi masahaba, akachagua, akagundua al-khulafa ar-rashidun, hawa wanne ndio wanafaa kukaa bega na mtume Muhammad. Mtume akatumia siasa, akamwolea Abu Bakar, akamwolea Umar. Maana yake nini? Abu Bakar akija nyumbani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akimkosa atarudi, atarudi kwa kuna mtoto wake ndani, lazima atakaribishwa ndani. Kama ingelikuwa si mtoto wake, anaruhusiwa kuingia kwa mke wa mtu? Akamwolea Umar, akamtazama Uthman na Ali, akasema hawa bado wadogo, siwezi kuwaolea, ngoja mimi niwaozeshe. Kamwozesha Uthman watoto wake wawili, kampa wa kwanza amefariki, kampa wa pili. Sisi Waswahili tunaweza hiyo? Mtoto wako wa kwanza unamwozesha, alafu anafariki, alafu unampa wa pili, alafu unamwambia Uthman, laiti ningelikuwa na mtoto wa tatu hajaolewa, la zawajnaka haya Uthman, tingekuozesha wewe. Sisi leo umekaa na mtoto wa mtu miezi sita amefariki, utasema huyu muuaji kamuua mke wake huyu, au ndo akupe na wa pili? Sema ah, huyu ana nuksi, kila kipewa mke anakufa. Na akamwozesha Ali ibn Abi Talib mtoto wake. Angalia Uthman ibn Affan, moja ya masiku mambo aliyofanya katika Uislamu, wakati mtume alikuwa juu ya mimbari ya Ijumaa, akawa anachangisha, akasema man jahaza jaysha al-usrati falahu al-janna. Alikuwa mtume yupo katika mapigano na baadhi ya maadui zake, jeshi lake ilikuwa halina nguvu, hawana silaha, akasema atakaye waandaa jeshi hili kipindi kigumu kama hichi, huyu amenunua pepo. Zaidi ya wanajeshi 1030 Uthman ibn Affan aliwanunulia silaha na kila kitu. Uthman alitoa zaidi ya gram za dhahabu zaidi ya 1000, akawa analeta 400 400 400 mpaka mtume akatokwa na chozi, akasema Allahumma inni raditu an Uthmana farda anhu, ewe Allah mimi nimemridhia Uthman na kuomba na wewe umridhie. Akamlezea kidole hivyo, akasema ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hatopata matatizo Uthman kwa haya aliyofanya leo. Kuanzia leo Uthmani mtu wa amani, hatopata matatizo. Uthman katika ukhalifa wa sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, katika mwaka wa ukame, mpaka Umar akawa analia, anasema wallahi umma wa Muhammad wanakufa kwa njaa. Wakaja masahaba wanamlalamikia, akasema mimi naamini jua ya leo haitozama, Allah ataleta faraja kwenu nyinyi. Umar alikuwa mwadilifu radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Alimsifu mmoja wana wachuoni akasema, faman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha
من أين لي ثمن الحلوى فأشريها؟ ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى، فقومي لبيت المال رديها. كذاك كانت أخلاقه، وما عهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها. قد كنت أعدى أعاديها، فصرت لها بفضل ربك حصنا من أعاديها. وليليفك ولكويل لكوا غفلة قبل ديو يكو زاما زاما زا عمر ابن الخطاب ngamia 1000 wanaingia katika mji wa mtume Muhammad Madina 1000 sawa sawa na skani ya 1000 tena semi trailer kila ngamia moja imebeba unga wa ngano samli asali zabibu matajiri wote wa Madina walikimbilia wanataka kununua Uthman anasema rial dirhamu 2 hainitoshi Anasema tajiri wanapanda dao, anasema mimi nitakupa 3. Mwingine anasema mimi nakupa 4. Kila wanaposema Uthman anasema yuko alionipa zaidi yenu. Tutakupa 5. Yuko alionipa zaidi yenu. Tutakupa ngapi? Mwisho akasema wallahi wewe unajua katika Hijazi hii hakuna tajiri kuliko sisi ambaye ana uwezo wa kukupa biashara hii kwa pesa maradabu kama tulivyokupa sisi mbona unatutania wewe Uthman akasema hunaka man rafa'a as-samaa bila amad Allah aliyenyanyua mbingu 7 pasi na nguzo amenipa kwa mara 10 wal hasanatu bi ashri amthaliha jema moja sawa sawa na thawabu 10 mna uwezo kunipa thawabu 10 nyinyi akasema ishhadu kueni mashahidi inni ja'altu hadhihi al-ba'ira kullaha lillahi wa li rasulihi wa li fuqara'i al-muslimin anasema ngamia 1000 zote hizi na mali walizobeba sitaki kabisa safari hii kufanya biashara na mkabidhi amirul mu'minin umar azigawe kwa waislamu wanaopata taabu kwa njaa imani وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا واعظم اجرا واستغفروا الله ان الله غفور رحيم دوك زانغو اسلام leo nilipokuwa masjid al-fath na msikiti ukawa unaendelea na ujenzi mashaallah misikiti yenu mikubwa mizuri huwezi kutegemea kama hukufika katika nchi kama misikiti yenu iko hivi alhamdulillah allah kulipeni kila la khairi zimepatikana milioni 1,700,000 kitanzania sawa sawa na 500,000 na kitu hela ya hapa na sisi tunajua hela ya Rwanda iko juu zaidi kuliko hata hela za nchi nyingi za Afrika kwanza kwetu Tanzania ndio usiseme kabisa basi msikiti wenu huu Masjidul Hidayah miongoni mwa misikiti ambayo bado inahitaji kupambwa Angalia nani anatakiwa kupamba nyumba za Allah. Ni aibu kwa Muislam chumba anacholala kizuri kuliko nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi yetu tunalala kwenye nyumba nzuri, marumaru, tiles tupu. Nyumba ukiingia tena acha chumba, choo siku nyingine choo cha mtu unaweza kulala wewe. Ilivyokuwa nzuri. Njoo nyumba ya Allah, vio vibovu wakati mwingine. Japokuwa mmejitahidi sana tunaomba kwa muhadhara huu na baraka za muhadhara huu usiku wa leo pia tupate angalau 500,000 kama zile kwa ajili ya Masjidul Hidayah ili Allah atupe hidayah duniani hadi akhera katika sura at-tauba Allah anasema innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir hakika si wengine wanaupamba nyumba za Allah isipokuwa wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho ehe من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله صفتان زوالي ونو تشانجيا ينبزا الله نوالي ونو إماريشا ينبزا الله دنيا يا ساسا وإسلام هون مفضيلي وسيما لابدا كيغالي كنا تاجيري معلوم بليونيا يهي اندو كلا كتو أنا بالي من بويوتي يا وإسلام أنا فاني وانا نيني وصاليجي نيكويل الشيخ مشاكا وسيوش wewe unaweza kudharau shilingi yako lakini Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat Allah ukimpa 100 franga 100 kila moja akatoa hapa kwako ni ndogo lakini Allah atakulelea ataikuza akhera utaikuta kuwa sawa sawa na jabali zaidi ya jabali Uhud kwa hivyo kama hatuamrishani kutoa sadaka katika nyumba za Allah
kujenga madrasa mbalimbali, kusaidia mayatima, kusaidia wajane, kusaidia watu wasiojiweza, tutakuwa vikao vyetu na mihadhara yetu haina khairi hata kidogo kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nani ya kwanza. Mimi huwa nilipokuwa na wenzangu nikawa najaribu sana kuwatafakari watu wa Rwanda. Ama kweli sehemu yoyote ukiwa uko nje huwezi jua kama watu wako hivyo. Mambo mengi sana nimesoma katika nchi yenu. Asilimia kubwa watu wa hapa wote ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Na Waislam popote wakitaka kufaulu wafuate kitabu cha Allah na Sunna za Mtume Muhammad. كما قال بوسيما إمام مالك لن يصلح آخر هذه الأمة كما إلا بما صلح به أولها. مسكتين والحمد لله هينا فتنة يا مكابوري سيسي كويتو كنا مكابوري جمان إنقاوا سيو كوتي كنا بادي كابوري نزا كوكاة كبلة كبيسة ambapo ni mitihani na ulamao al-umma wameeleza na hadithi ziko mchungu mzima zinazoelezea madhara ya hapa. Huwa siku nyingine najifanya mshairi Dar es Salaam jiji la gharama haliishi kwa hamahama watu wake hawaishi lawama simshani kushaye kunisikia eh? Kigali nimewajaribu kuwatungia kidogo, hebu angalieni kama naweza usiwezi. Kigali nimesema tulikirimiwa kwa wali na ugali na watu wake wanapenda dini na kuipigania kwa nafsi na mali. Nikaendelea nikasema na wako thabiti kwenye imani kama jabali. Kigali hakuna kabali. Kabali mnajua, yani sisi kwetu ukishaingia usiku tu ukitoka tu saa 4 saa 5 vijana kukamata na kutia kabali hapa. Toa hela anakwambia. Amani tupu Sheikh. Kigali hakuna kabali. Tembea muda wote. Alhamdulillah, Allah waneemeshe kwa amani hii na wadumishie na jamii biladil muslimin. Nikasema tena na kwenye sheria ni wakali. Mji msafi ukitembea na kanda mbili ndala mjini unakamatwa. Wapi hata Ulaya mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala wadumishe na aidumishe nchi yenu kwa amani na kwa imani insha Allah ta'ala. Kwa ndugu zangu wa Islam, katika zile khairi tatu zinazopatikana katika vikao vyetu, kikao ambacho kinaamrishana kutoa sadaka. Hii ya pili, ya kwanza, ya pili au maarufin au watu wakaamrishana mambo yaliyokuwa mema. Kwa nini Banu Israili wamelaaniwa? Aljawabu fi qawlihi ta'ala لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون لعن الذين كفروا من بني إسرائيل وملعني ولي ولكفور قد كأكوا بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم وأليم ونبي داود وأليم ونبي عيسى عليه السلام ذلك بما عصوا وسباب يكو عاسكوا وكانوا يعتدون كبينغا نكوليتا ukaidi mbele ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, walikuwa wanatabia hawakatazani maovu pindi wanapoziendea. Labisa ma kanu yafalun, yalikuwa mabaya kabisa yale waliokuwa wakiyatenda. Dini yetu mtume anasema katika hadithi, man raa minkum munkaran hakadha bi tanwin an nakira, munkar yeyote kana saghiran au kabiran falyughayyirhu biyadihi, au ondoe kwa mkono wake. Fa illam yastati' fa bilisani, akishindwa kwa ulimi wake. Fa illam yastati' fa biqalbihi, akishindwa achukie kwa mola kwa moyo wake. Wadhalika adhafu aliman, na kuchukia huko ni udhaifu wa imani.
Na katika hadithi ile maarufu mathalul qa'im fi hudud Allah, Mtume anasema sisi tunaishi duniani kama vile wasafiri katika jahazi. Jahazi mnajua? Meli baharini. Juu na chini ghorofa moja. Kuna watu wako juu, watu wako chini. Waliokuwa juu wana maji ya kunywa. Wa chini kila wakati wanawagongea, hodi. Teremsha jagi ya maji. Wanapewa. Wanapemushwa akasema jamani mbona tunawasumbua hawa? Sisi maji tunayo chini hapa tumekaa. Tutoboe kidogo jahazi maji yanaingia. Mtume anasema ikiwa wale wa juu watawaacha halaku jamian, si ndio? Halaku wa halaku jamian, wataangamia wote. Kwa usalama wale wako juu wa jamani hapana, tunakuteremsheni maji yote msitoboe, tutaangamia wote. Zama hizi ndugu zangu, kuamrisha mema, kukataza mabaya kunahitaji uslubu wa hali ya juu. Unaweza kumwona mtu Muislamu, sijui kwenu kama yapo haya, kijana anatoboa masikio kama bibi harusi, anavaa hereni, ana cheni, mtoto wa kiume Muislamu, ukimwambia na wewe bwana kama mchumba nije nikuoe mimi, ataacha? Ataacha dhambi ile? Mwambie Sheikh Samani, wewe unaitwa Muhammad, unaitwa Hassan, Muislamu wewe, subhanallah, unavaa mavazi haya, Mtume amesema Allah amemlaani mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke na mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Hivi leo fikiria Mtume Muhammad amefufuka, anakuona wewe mfasi wake umevaa hivi, atajisikiaje? Mpe maneno mazuri. Tuache uslubu ule kwa mbaya. Nahnu jarabna ayuha almuslimun aluslub alghaliz la yuslih daiman, haisaidi bal yufsid, inaharibu uslubu ule kwa mbaya. Tena Mtume anapokuwa anaamrisha kitu au anakataza kitu asemi ayuha zunah, nyinyi wazinifu tena mnaniangalia na kuoneni, ayuha dhalama, nyinyi madhalimu. Alikuwa hasemi, anapenda kusema ma balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini hao wanaofanya dhambi fulani, wana nini hao wanaofanya dhambi fulani. Angalia, alikuwa na uslubu mzuri sana. Lazima tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Unapomwona mtu anamwaga uchafu barabarani, mzuie, mwambie hapana Sheikh, harama, haifai. Angalia dini yetu ilivyokuwa dini njema, imatatul adha anit tariq. Ukiondoa kitu kimetupwa uchafu barabarani, wewe unaandikiwa thawabu sawa na umetoa sadaka. Yaani sisi tuna njia nyingi sana za kupata thawabu na kwenda peponi bighairi hisab, ila sisi tumekuwa wavivu tu waislamu wa zama hizi. Angalia Firaun, mimi naamini na mashaikh watanisaidia wako, mashaikh wakubwa mashallah. Mimi naamini katika wanadamu hakuna aliyemkufuru Allah kama Firaun alivyokufuru. Firaun amekufuru ila akhir alhad. Angalia namna alivyokufuru. Fahashara fanada faqala ana rabbukum alaa. Aliwakusanya wa Misri kwenye uwanja mmoja, akasema mimi ndio Mungu. Bora angesema Mungu tu, akasema mimi Mungu mkuu. Hata Mungu yeye ni mdogo wake. Sio kafiri huo. Lakini Allah alipomtuma Musa na Harun akamwambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Nendeni kwa Firauni, hakika yake anavuka mipaka. Aliwaambia nini? Fakhudha sayfan waqta'a raqabatahu. Chukueni upanga mkamchinje Firauni, kani kufuru sana. Alisema hivyo. Faqula lahu qawlan layyina. Kampeni maneno yaliyokuwa laini, mazuri. Japo kuwa kakufuru. Angalia faida ya maneno mazuri. Ehe, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Huenda maneno mazuri yakamwingia akakumbuka au akaingiwa na hofu. Asikudanganye mtu. Uslubu ulio mbaya haujengi na sio sunna ya Mtume Muhammad. Angalia uslubu wa Mtume katika Qur'ani katajwa, fabima rahmatin min Allah lintalahum. Kutokana na rahma ya Mola wako umekuwa laini kwa umma wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Laiti ungelikuwa na maneno machafu, moyo wako mgumu, roho yako mbaya, mkakamavu, basi wangekukimbia, wasinge kuzunguka alafu sahaba kila unapokaa. Bedui alipokuja kukojoa kwenye msikiti wa Mwenyezi Mungu, katika msikiti wa Mtume Muhammad, nadhani mshaikh usikia kisa hichi kwa mashekhe. أعرابي جاء وبال في أعمدة
في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأراد الصحابة أن يهموا عليه. مصحابة كتاكم كمبلية ومبيجة أكسما دعوه لا تزرموه، واتيني مسمكاتيشة واتيني أجي سيدية يكو كيوم بكما هو محمد. والله تنتكي وزمهيزي كويش نواتنا كتعامل نواتك وأخلاق زمتومي محمد. أنا ويزا كمونا ميهودي قبل هجاجي وكما نمتومي أكم بيدا تجيز الفكوم زوري الفكونا تبيا نجيما الفكوم تمويما watu walikuwa nasilimu kwa tabia zake. Watu leo wakiangalia Uislamu wanadhani Uislamu ndio hivi, kumbe tofauti baina ya Uislamu na Waislamu. Anasema acheni msimkatishe. Angalia mtume ana hikma pale, ukisema mnampiga watu wote atafanya nini? Yule bedui sana kimbia, akikimbia ule mkojo kaweneza msikiti mzima. Angalia mtume alivyokuwa na hikma. Kwanza hilo. Pili, mwanadamu anapojisaidia haja ndogo akawa anajisaidia ghafla, akikatishwa akastopisha, akifanya mara kwa mara, anaweza kupata matatizo katika kibofu chake. Madaktari wanathibitisha, na Muhammad huwa tabibu la atiba, daktari wa madaktari sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza kukojoa ilmafrudh, kilichokuwa kinatakiwa amwambie yule jamaa yule aliyokojoa, kachukua ndoo ya maji, safisha mkojo wako. Si ndio jamani? Aljazao min jinsi al-amal, si ndio? Lakini eti kawaita wale masahaba waliotaka kumpiga yule, akamwambia kachukueni ndoo za maji, osheni mkojo wake. Masahaba anasema mtume amezidi kuwa mpole. Yaani anakojua, anachafua nyumba ya Mungu, alafu sisi tunaenda kuosha mkojo wake? Hii haijawahi kutokea hii. Huu nabiyur rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Wakati wale wanaosha, yeye kamuita pembeni, anamuelimisha, akamwambia inna almasajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya hii. Innaka akhtata, wewe umefanya kosa kubwa sana na umechuma dhambi kubwa sana. Akamwelezea namna uzito wa dhambi aliyofanya kukojoa katika msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha fa'ala al-a'rabi, ندم الأعرابي أمجوتا فرفع يديه إلى السماء قائلا كان ينوى مكونا ميويل بنقونا كسم اللهم ايوي الله ارحمني ومحمدا الله نرحم ممن محمد تو ولا ترحم معنا أحدا هاو نفنزواك ولا أسوى رحم وبايا سانا هاو كم بممن نقوسيا كم بممن مفنى ذنبي بعد كن ينبيا هي نقوسا ونتاك كن يبيجا. Je, wangempiga akakimbia angerudi kuswali? Tariku sala ila yaumiddin angekuwa, si ndio? Dini inataka hikma jamani. Fa al-amru bil ma'ruf, Allah anamwambia mtume khudh al-afwa wa amur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin. Daima uwe mwenye kusameh na mwenye kuamrisha mema na wapuuze watu walio majahid. Kuamrisha mema sio lazima uwe umesoma sana. Baadhi ya watu wanadhania kuamrisha mema mpaka ushike maiki kama mimi nilivyoshika maiki. Kuwa da'i na kuwa alim ni vitu viwili. Wangapi katika maulama faqih mutafaqih, lakini uwezo wa kuja kutoa mawaidha hana, lakini kaa naye chini akufundisha vitabu utachanganyikiwa. Kwa hivi ni vitu tu, usemaji ni kitu kingine na ilmu ni kitu kingine. Mashaikh nafikiri wanajua hilo. Sasa kama si kila mtu anaweza, Mungu hawezi kumpa kila mtu kipaji cha kusema sana, basi hata ukiona nyumbani kwako watu hawaswali, jamani sala adhana mmesikia, umefikisha wewe. Wama alaina illa albalagh almubin. Unamwona mtu yuko ovyo, mtu wa Kiislamu, wewe funika kichwa chako, haramu wewe. Unapata thawabu, unaamrisha mema, sio lazima umtolee aya hadithi. Unaweza kumwambia hii haifai, akiacha kwako ni khairi. Mtume alivomtuma Ali ibn Abi Talib kwenda Yemen, alimwambia li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Allah kimuongoza mtu mmoja kwa maneno yako tu ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Kwa hiyo khair ya pili katika vikao vyetu ni kuamrishana mema. Ama khair ya tatu, au islahin baina an-nas, au kusuluhisha baina ya watu. Antum ta'lamuna ayyuha al-muslimun, nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima al-Madinah awwal 'amaliyya qama biha huwa islah baina الناس الأوس والخزرج. مكابيلا مويلي مكوب وكبيسة يكي عرابو أوس نخزرج واتو دنيا نزيمة ولشين دوك وصلوهيشة
lakini mtume alipokuja kwa sababu alikuwa na nia njema kusuluhisha Allah amemwafikisha japo alimwambia katika suratul anfal law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum ukisema hata utoe yale yote yaliyomo ndani ya ardhi usingeweza kuunganisha nyoyo zao Allah ndio ameunganisha nyoyo zao na madama mtume alikuwa ana nia nzuri anasemaje katika aya ya Qur'ani kusuluhisha baina mke na mume wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma nani yurida hapa hii yurida imekuja muthanna wal muthanna yurfa'u bil alif alaysa kadhalika ayuha shabab sasa in yurida islahan wako baadhi ya ulama wanasema kwa sababu mke na mume ni wawili muthanna ndio waliogombana wakiwa wanania kweli kusuluhishwa na mashehe Allah atawafikisha baadhi yao wakasema ahkama min ahli wa hakama min ahliya yule hakimu wa upande wa kiumeni hakimu wa upande wa kikendo waliokusudiwa ikiwa watakuwa wanania njema kusuluhisha hawa na kuunganisha basi Allah atawatilia tawfik hukumu yao na wataungana ndugu zangu waislamu wallahi ukifanikiwa kuunganisha watu wawili waislamu katika umma wa Muhammad waliotengana waliogombana miaka hawasemeshani wewe Allah amekuwafikisha umewapatanisha umekuwa wanapendana wamekumbatiana wamesameheana wallahi utakuwa na malipo makubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala na ndio maana katika uongo laysa al-kadhdhab alladhi yuslihu baina an-nas fa fayanmi khaira au sio mashekhe uongo ukiamua kwenda kwa mfano mfano mdogo tu nichukue majina ya watu wawili sheikh unaitwa nani eh Hamim ni sheikh Isa na Hamim wamegombana anakuja sheikh sahaba anakuja kwa Hamim bwana vipi Isa anasema wallahi anakupenda wallahi anatamani kukusalimia lakini anakuogopa unaweza kumwambia sitaki salamu yako anamchusha kidogo ghadhabu yake anakuja kwa huyu jamaa anakupenda kanituma mimi sheikh anasema hii dunia jamani tusameane na unashuka kidogo baadaye anakutanisha kumbe hakuna aliyemtuma yeye peke yake dhambi yote uliyosema uongo wote uliyosema pale dhambi hupati فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم الله anasema katika sura al-anfal imam ametusomea magharibi hapa mcheni Allah na suluhisheni baina yenu kugombana kupo masahaba waligombana wa in ta'ifatani min al-mu'minin iqtatalu fa aslihu bainahuma aha fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi ila amri Allah angalia wa in ta'ifatani min al-mu'minin iqtatalu ma'a annahum iqtatalu sammahum mu'minin makundi mawili ya kiislamu yakigombana yakapigana vita suluhisheni baina yao japo kuwa wamegombana lakini suluhisheni innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun hakika wa waislamu ni ndugu suluhisheni baina ya ndugu zenu ili Allah apate kuwa rehemu Hivi sasa hivi hapa kama wako waislamu wawili hapatani wewe unajua waletee mashekhe hapa yuko Sheikh Mashaka yuko Sheikh Ahmad yuko Sheikh Sahaba yuko Sheikh wetu mzee wetu hapa waambie jamani mimi kuna jambo nimegundua fulani na fulani hawasemeshani msikiti mmoja wanaswali wallahi mashekhe wakiwasuluhisha wakawapa aya hadithi kwako wewe utapata thawabu addalu ala alkhairi kafa'ili hatuwezi kuingia peponi ikiwa hatupendani la tadkhulu aljannata hatta tuamini wala tuamini hata tahabu angalia ufungua wa pepo ni imani na ufungua wa imani ni kupendana masahaba walipendana sana ndugu zangu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa al-ansar mtu anamtanguliza mwenzake kuliko nafsi yake nimesoma hadithi katika sahihu al-bukhari فقلت في نفسي فلتسمع الدنيا كلها هذا الحديث وصمت اذن الدنيا ان لم تسمع لها دنيا inatakiwa itege masikio mawili isikilize hadithi hii ya mtume Muhammad na kama dunia itajifanya kiziwi haisikii bora iwe kiziwi na bubu moja kwa moja al-ansar wakati wanahamia madina al-muhajirun wanahamia madina al-ansar walikaa kikao namna gani tutapokea ugeni huo mzito Aus Saad ibn Malik na Abdurrahman ibn Auf walipokeleana
سعد بن مالك اليمبوكي عبد الرحمن بن أوف ما شيخ سكيلزيني فيزوري تي قضية إلو باتنا كيتو كيزوري سانا اليمبوكي لموجة اليمبانغا كم بوكي أمتم موجة اليمبوكي عبد الرحمن بن أوف أكافيكناي نيباني كواكي أسبوعي كشوا البوامكا كما بيان رغيانغو ليا داراني نينا نيوم بمبيلي الحمد لله leo twende ukaangalie nyumba yangu nyumba zangu mbili alafu nyumba utayopenda wewe na kuandikisha na kwa ya kwako wewe unaweza kumpa ndugu yako nyumba mbili wewe unazo mbili tu unaweza kumpa moja unasema mimi na watoto watoto tarithi nini sasa haya alhamdulillah zama hizi wenye imani wa kutoa hata nyumba wakfu kiwanja wapo akamwambia ndugu yangu baada ya kukupa nyumba moja lia za ujatani mimi na wake wawili twende leo ukawaone wake zangu wawili utakayompenda na mpata talaka baada ya eda ni wako wako unaweza subutu he Sheikh Sahaba ni muulize hapa ana thulatha yeye anaweza kampa shemu zake mke mmoja subutu masahaba walikuwa na imani sana ndugu zangu walipendana vibaya sana masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusuluhishana waislam ni kitu kizuri sana Allah anasema wasulhu khairun nasuluhu ni bora sana na kusameheana ni kitu kizuri sana faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah daima atakayekuwa na moyo wa kusamehe na akatafuta sulhu na mwenzake malipo yake yapo kwa Allah jalla jalalu Kwa hivyo tuzingatie mambo matatu haya. Vikao vingi tunavyokaa havina khairi mpaka vipatikane vitu vitatu ndani ya vikao vyetu. Kwanza tukawa tunaamrisha kutoa sadaka, tunaamrishana sisi kwa sisi. Pili, tunaamrishana mema. Tatu, tunafanya juhudi za maksudi kabisa kusuluhishana sisi kwa sisi. Kupitia katika muhadhara huu kama yuko muislam Kigali hii ndani ya msikiti huu Masjidul Hidayah Masjidul Hidayah eneo la majengo kama yuko muislam na muislamu wenzake kidogo wamekaruzana wakiangaliana wanaangaliana kwa hasira hasira basi wakitoka hapa wakombatiane waambie na tumesikia mawaidha shetu safishe nafsi tuwe kama masahaba na unayoanza ni bora mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam na yule bora mbele ya Mungu ni yule anayeanza kumsalimia mwenzake anamwambia nimekubali Sheikh nisamee hata kama makosa huna wewe unahisi yeye anayo makosa wewe kubali tu wewe utapata fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu wa Islam nadhani Sheikh Sahaba huwa mna tabia ya maswali na swala huko mmeniambia ni kasoro kasoro nadhani imebaki kama dakika 10 muda wa swala kufika dakika 10 hii tuombe mashekhi waangalie tutangulize mchango kwanza kwa ajili ya kupendezesha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wallahi usiseme kwamba na hapa zaidi ya franga 200 tu au 500 natoa kwa ajili yako nifanyie wepesi jambo fulani siku zote nakuomba bado tu hujanipa ya Allah watoto wangu wajalie kuwa watu wa dini toa mtolee mtoto wako sadaka wallahi wasiokuwa waislamu mashekhi wakienda Jumapili kwenye nyumba zao za ibada mpaka watoto wanapewa sadaka za kutoa toka mdogo mtoto anajua ndio maana ukiangalia wasiokuwa waislamu viongozi wao wa dini wana maisha mazuri kuliko viongozi wetu wa dini Sheikh kama huyu anayeongoza msikiti kama huu mkubwa ilitakiwa na mshahara mnono nyumba yake nzuri usafiri mzuri akipanda unasema huyu labda ni mbunge haya niambie mashaikh hapa unao hizo magari hizo kwa nini wale wanatoa sisi na wao nani wenye nani yupo kwenye haki sisi Kwa nini wao wana imani kuliko sisi? Tuangalie ndugu waislamu, hii ni dunia pahala pa kupita. Jenga akhera yako ukiwa hapa duniani. Tupata 500,000 tena leo hii kwa ajili ya kuimarisha Masjidul Hidayah na mpaka hapa nairudisha maiki kwa Sheikh Sahaba na wengine waseme wenyewe. Tangulie mchango au itangulie maswali. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mashaikh wanasema tuanze na mchango tukimaliza tuulize maswali alafu baadaye tusali salatul isha. Allah akulipeni kila la khairi. Wallahi mnavyokuoneni kwa wingi hivi msikitini mimi mwenyewe najisikia nguvu ya kuongea jinsi mnavyopenda dini. Mnanikumbusha Mombasa kusema kweli. Sheikh huyu nilikuwa naye Mombasa. Hebu simama kuone kwanza.
kijana huyu kenda kusoma Kisauni, misikiti yote nakwenda niko naye. Na alinikaribisha kuja Kigali huyu, juzi nimeshangaa nimemkuta hapa. Ka Sheikh. Kwa hivyo hata yeye anakubali kabisa huu msikiti, majengo sawa na majengo kule kule ya wapi? Ya Mombasa, namna mnavyojaa. Allah akulipeni muda wote mliokaa hapa, Allah siku ya kiyama awalipeni janna insha Allah Taala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndani ya umma wa Kiislamu hapa hapa kwetu hapa kuna matatizo ya yani ya majumba, mke na mume, wake na waume wanaishi kwa matatizo sana. Sema kwa lugha yako afu atakusafisha. Kiswahili najua ni hizi. Wake wengi na waume wanaishi kwa matatizo sana. Wanaishi kwa matatizo sana. Sasa Sheikh jana alitupa kisa cha Nabii Ibrahim vile alikuza kutizama na nini mtoto wake Nabii Ismail. Baada hapo akamwambia ule nani ule mke wa Nabii Ismail, akamwambia kwa mume wake akija umwambie eti abadilishe kizingiti cha mlango cha mlango. Hasa inaonekana kuwa kuna watu wengi wanaweza wakashika hatua hapo hapo ghafla, eh, wakashika hatua ghafla, anasema Sheikh hivi alizungumzia hivi na mke wangu tunaishi kwa matatizo hivi na hivi, acha nichukue nani hatua ghafla niende ni mpe talaka. Kuna watu waliweza kuwa walichukua hatua ghafla hivyo, sasa sijue. Kwa hivyo unaweza ukatuhusia nini ya Sheikh kwa kusema sebe watu waishi pamoja vizuri kwa heri, sijue namna gani? Naam, na imani swali limeeleweka. Ndugu yetu anasema alihudhuria muhadhara wa jana akasikia kisa cha Nabiiullah Ibrahim alipokwenda kumtembelea mwanawe Ismail, akakutana na mke wa Ismail, na Ismail mwenyewe alikuwa kuwinda. Akamuuliza maswali, baada ya kumjibu akamwambia akije mumeo mpe salamu, ukishamaliza kumpa salamu mwambie na mwambia abadilishe kizingiti cha mlango. Shekhe anasema sasa muulizaji, inawezekana watu wakawa wanaishi na matatizo makubwa na wake zao, na kama matatizo ya majumbani yangekuwa yanaonekana au kungekuwa na mahakama ya matatizo ya majumbani, mahakimu wake wangekuwa watoshi. Sasa Sheikh anasema kwamba inawezekana kwa kisa hiki watu wakaondoka majumbani kwao wakaacha talaka nyingi sana kwa wake zao. Kwa hiyo unahusia nini kutokana na kisa hiki cha jana? Na ndugu zangu, kwanza napendekeza maswali yaje ndani ya mada, lakini kwa sababu ndugu yangu amepata taabu amekuja mpaka hapa na kauliza, basi sio mbaya, tutajibu insha Allah swali lake, ila watakao kuja waje waulize maswali ndani ya mada. Qur'ani imetuhusia kuishi kwa wema na wake zetu. Qur'ani nasema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa wema. Na katika sura hiyo hiyo Al-Baqara imesema fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, tumeagizwa katika dini yetu tuishi na wake zetu kwa uwema, na ikiwa imeshindikana kabisa basi tuachane kwa uwema. Na hakuna budi wake zetu lazima wajue ya kuwa waume wana daraja kubwa sana kuliko wao. Qur'ani imesema walirrijali alayhinna daraja, na wanaume wana daraja kubwa sana juu ya wake zao. Na ikasema tena arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Katika hadithi iliyokuja katika Musnad al-Imam Ahmad anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fa walladhi nafsi biyadihi law annahu jaa wa tasilu wa bihi qarhatun fi jismihi fala hasathu bi lisaniha ma addat haqqahu. Anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, mume akija nyumbani kwa mke wake katoka huko nje, anavuja damu mwili mzima, anavuja usaha mwili mzima, mke akamsafisha mume kwa ulimi, unaonaje? Anakusafisha kama paka au kama mbuzi akizaa, unaona anavyosafisha mtoto wake kwa ulimi? Ndio anamsafisha mume wake kwa ulimi, uchafu wote wa usaha na uchafu wote wa damu. Mtume anasema bado atakuwa hajatimiza haki yake.
Angalia, hiki dada zetu lazima wajue jambo hili. لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. لايتي نجي أمرشا واتو وسجودياني متومي رسما بس تنجي مؤمرشا منامكي مسجودية مميواكي كلا سيكو منامكي موجا كجاكم تومي رسما مميوانكم كروفي أنا نبيجا أكما بيا انظري أين أنت منه فإنما هو جنتك ونارك. Anasema angalia, muangalie, ishi naye vizuri sana. Ujue ya kuwa moto wako na pepo yako iko kwa mume wako. Kwa hiyo kwanza mimi nakuhusieni Waislamu wa Rwanda hasa wa Kigali, wake zenu wapelekeni madarasa. Mwanamke akijua dini, akisikia hadithi, akisikia sira, akasomeshwa, rahisi kujua wewe ni nani na rahisi kujua haki zako. Ama kile kisa ninachokitoa siku kusudia mimi waache watu waache wake zao. Talaka japokuwa hadithi wanasema ulama wal hadith abghadu al halal inda Allah at talaq, wanasema ni hadithi ambayo ni dhaifu, lakini talaka sio kitu kizuri. Tuishi kwa wema na wake zetu, tunapowaona kwamba wake zetu wanakwenda kinyume, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji', option ya pili, ukiona mawaidha yamsaidii na mke wangu sio vizuri, mimi mume wako na daraja kubwa kwako. Mtume anasema hata ukinisafisha usaha mwili wangu mzima kwa ulimi bado hujatekeleza haki yangu, hasikii, anasema basi umuhame kwenye tandiko, usilale naye kitanda kimoja, kwa sababu Mungu anajua wanawake wanajisikia vibaya ikiwa mume anamkimbia, analala chini yeye analala juu. Ikishindikana kabisa, wadhribuhunna, wapigeni darban ghaira mubarrih, upigaji ambao sio wa kumuumiza. Unampiga kama unapigana na Tyson, sio hiyo, hiyo ni haramu. Mtu anampiga mke wake na vimba jicho lote hivi kama andazi, hiyo ni haramu. Kwa hivyo tuishi na wake zetu kwa uwema, tuwakumbushe, tuwapeleke madarasa, mashehe wapo. Kitu kimoja kilichonifurahisha hapa Kigali, takriban maimamu wa misikiti yote ni makhiriji wa jamia, wote wamesoma vyuo vikuu, vijana wadogo tu wana ilmu, mashaallah. Mtu anamkuta kijana mdogo ana miaka 30 32 33 ana degree ya sheria, ana degree ya hadithi, ana degree. Hama shekhe jamani, wasikae bure, washughulisheni, wapeni kazi ya kusomesha. Kwa hivyo tuishi na wake zetu kwa wema, kama nimekuelewa nafikiri ni hivyo, wallahu aalam. Sasa tupokee maswali mawili ndani ya mada alafu tuweze kusali. Ndani ya mada nje ya mada hiyo? Bas Waislamu, tumsalie Mtume jamani. Ndugu zangu wanawachuoni wa Kiislamu, kama nimemuelewa vizuri nitajibu vile nilivyoelewa. Wanawachuoni wa Kiislamu wamesema ya kuwa ikiwa Muislamu tajiri, ana pesa nyingi, ana mali nyingi, anaogopa kuhifadhi nyumbani kwake pesa yake kwa sababu anaogopa usalama wake, usalama wa mali, na hakuna benki ya Kiislamu, benki zote ni za riba, basi anaruhusiwa kwa dharura kupeleka pesa yake benki. Ama kile kitakachozidi cha riba, wanasema ulama al-asri katika kitabu kinachoitwa Fatawa Kibari Ulama al-Umma fil Masail al-Asriyah al-Muhimma, zaidi ya wanawachuoni 25 wametoa fatwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Wanasema kile kinachozidi, zamani walikuwa nasema, miaka 15 iliyopita walikuwa nasema riba inayozidi waachie wale, ni moto usiuguse. Sasa hivi wanasema hapana, usiwaachie watu wa bank, ichukue igomboe, takhallas minha. Vipi unatakhallas nayo? Ukishaitoa, kwa mfano umeangalia kwenye account unaambiwa imezidi franga 200,000 riba, na unajua lazima uwe makini na pesa yako ulioweka, ili inayozidi ujue hii imezidi, ile inayozidi hapo hapo itoe, usiwachie watu wa bank wakitumia kwenye zina, kwenye pombe, kwenye haramu, na unapata dhambi. Ukitoa wewe huruhusiwi kula,
حرام كواكو كولا ونسمى هذا المال صاحبه مجهول مال هي متواك هاي جوليكاني وكتوى فتوى تينا كتكونا وزون ولا توى فتوى هي ويكو شيخ موجي وكي سعودي أنا أيتوا محمد صالح العثيمين نا شيخ عبد العزيز ابن باز كتا كتاب شاكي فتاوى مجموع فتاوى ومقالات متنوعة أمسيما يقوى يجوز ينفاك وبيسا إلي يا ريبا وكجنجيا بارابارا وكجنجيا كسيما وكجنجيا مدرسة ابن عثيمين نمنكو سيو ميمي من نمنكو من وچوني أنا سمي يجوز حتى في بناء المساجد إن يجوز حتى كجنجيا مسكيتي أكان بيو شيخ فيبي مالي شافو كسيما بانا أسيل يا مالي الأصل من الأشياء الإباحة أسيل يا مالي سوى شافو شافو نكوى كومتو نا سافو نكوى كومتو مجيني كومفانو فرانغ ألف موجة شكولي هي فرانغ ألف موجة يا يتيمة يتيمة ندوي يابا أمي كمات مني يتيمة موتو كواكيو سيا كواكي ميمي نمويبيا kwangu inakuwaje hela haram hela yenyewe ndo haram au kitendo nilichokifanya mimi ndo haram je kama narudisha hela kwa huyu kwa mwenyewe kwa hiyo hela yenyewe kama hela sio haram wala sio chafu ni mali ya Mungu kwa hiyo ashabuha majhulun wanasema watu wake ni watu ambao hawajulikani kwa hiyo wametoa fatwa wanawachuoni hata kitabu cha fatawa kibar ulama al-umma في المسائل العصرية المهمة يقوى يفاكم بمسلم ونحال نقوم وكفانيا بيشارة حرام كواكو حرام كمتوى بانكي حرام كوناني كو يولي مسكيني وكإسلام إسبقوا كيمبا هتو بطا ثواب كما بسياكو ينيو يا حلالي وسيجي كتوى وسابو سويا كواكو وسيجي كتوى وكسيما مواكا وزاكا ومفيكا مستوى زاكا جوزي تنمتوى فرانغا لكتانو إلا سويا كواكو ile umeigomboa umeitoa kwa kuokoa nafsi yako na kuokoa mali yako umeipeleka sehemu husika nafikiri mnaelewa ndugu zangu lakini wakasema hivi ikiwa pesa zilizokuwa hazina shubha ziko za kujengea msikiti fal aula msikiti ijengwe kwa pesa ambazo hazina shubha lakini mfano kigali hii kila mtu bakhili hataki mtu kujenga msikiti msikiti inapata taabu msikiti inaporomoka msikiti imekuwa kizamani بس أنا سيما زيلة زنافاق وسبع السيل لكن مالي الله سبحانه وتعالى لكن مسألة خلافية مسألة أمبايو إن خلاف بين ونوشوني ميمي نمكجيبو باند والي ونوسيما كوامبا وسباب أنا سيما وكيشكوا إلي فرانك ألف لكتانو إلي وزيدي كوني بانك أمبايو نريبا إمي منيه بترول إواشي موتو إنافا أسي شافو إسرافو يو حرامو رزكي يسنديو تسا كوشوما موتو هايفاي kumwachia mtu wa banki haifai kula wewe mwenyewe haifai kumbe inafaa sehemu maalum wapi kujengia misikiti barabara visima na kupa fatwa ya wanawachuoni wa Kisaudia ambao wao ndio walikuwa wagumu vibaya sana kwenye fatwa hizi baadaye wakaja wakabadilika kwa sababu alfatawa tatagayyar ala hasab madha alahwal walzaman fatwa huwa inabadilika kwa mujibu wa zama na kwa mujibu wa mazingira nafikiri utakuwa umeelewa wallahu aalam mashaikh wapo sisi vijana wao tukitereza inshallah mtusaidie kwa nataka shehe kwa idhini yako ututie sawa juu ya kitu na baadhi ya walimu nimewaona hapa swali ya pili sio swali lakini ni communication mimi nilikuwa Nairobi siku zilipoisha msikiti nalala ni msikiti ya Muislamu nikaenda nikasali asubuhi kutoka kusali asubuhi nikaingia kwa room nikafungua radio nilipofungua radio nikasikia iko tajiri moja hapa ana factory ya juice lakini na ile factory inafaa pilipili ile pilipili wanaita kawanga ile kabanga wa journalist wakamuuliza ule mwenye factory jina lake sina jeraha wakamuuliza sasa hii pilipili yako mbone pilipili zingine wanazifanya zinakawia kuharibika
lakini yako inamaliza muda mrefu bila kuharibika. Ni kwa nini, siri gani umefanya juu hii pilipili siharibiki haraka? Akasema hii pilipili yangu ufundi natia ndani kwa siharibike haraka, natia ndani mafuta ya nguruwe. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na baadhi ya Waislamu hapa Kigali wanapenda ile pilipili sana. Nikasema nikajiriwa kufika Kigali, Mwenyezi Mungu akanijalia, nikafika Kigali, nitajulisha Waislamu kama ile siku ya pili kwa kweli nikiendelea kula mafuta ya nguruwe. Mwenyezi Mungu asinijalie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabla kujiondoka, maelezo haya aliyosema kwamba siri ninayofanya ni kutia mafuta ya nguruwe katika pilipili ambayo natengeneza. Umesikia sarahatan bi ummi uzunaika, yani umesikia kwa masikio yako mawili, au umehadithiwa, au pilipili ile imeandikwa katika lebo yake kwamba hii inahifadhiwa na mafuta ya nguruwe. Nimesikia mwenyewe. Umesikia kupitia njia gani? Nimesikia mwenyewe kupitia kwenye radio BBC. Akiulizwa. Akiulizwa mwenye factor mwenyewe sina jina. Sawa. Ndiende. Tumalize kabisa. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Ndugu zangu wa Islam, tunaomba tusikilizane, muda umekwenda sana. Ile swali la kwanza ambayo ndugu yetu ameuliza, sisemi kama amekosea kuuliza, lakini mara nyingi mgeni anapokuja sehemu kuulizwa maswali yanayohusiana na pale alipofikia huwa sio nzuri. Kwa sababu wallahi na apa, wallahi na Mungu shahidi, mimi naamini kuwa Kigali hii kuna mashekhe wengi sana ambao wana elimu kuliko mimi. Kwa hivyo haipendezi mgeni akaja akajibu tofauti, alafu baadaye wale Waislamu wakawa wanagongana, alafu yeye katoka mbali Tanzania kuja kupata thawabu, baadaye anaondoka anapata dhambi. Kwa hivyo fatwa hii mimi nitawaachia mashehe, wataweza kulijibu hilo, kwa sababu nimeogopa zaidi baada ya kusikia kwamba hata wanaukataa hiyo kiti wako hapa hapa. Bora hata usingeniambia nikaweza kujibu. Lakini usije kuniambia Sheikh utaulizwa unaogopa. Mimi nakumbuka tu hadithi moja ya Mtume anasema antum a'lamu bi umuri dunyakum. Mtume kwenye mambo ya dunia katupa fursa, katufungulia milango, akasema ama kuhusu maisha yenu ya dunia, utaishi vipi, utapanda gari kipando gani, utalala vipi, utafanya kazi gani, hiyo inawahusu nyie, nyinyi mnajua zaidi mambo yenu ya dunia. Ili mradi kwamba fanyeni vitu ambavyo vinakwenda kinyume, vinakwenda sambamba na sheria ya dini. Lakini binafsi mimi sioni kama kuna tatizo katika hili, na wanaosema hivi tusiwalaumu, inawezekana pia wana ushahidi. Dini hii ni pana jamani, ilmu ni kubwa, lakini mimi singependa kuingia sana katika topic hii. Tuwatafute mashekhe wetu hapa hapa. Tunaye Sheikh Mashaka hapa, Sheikh mkubwa amesoma Libya, tunaye Sheikh Ahmad, tunaye Sheikh Sahaba, tunaye Sheikh wetu mzee wetu Sheikh Man, Sheikh Ibrahim. Tunao mashekhe wakubwa sana wallahi alazim. Wao inshallah watakaa watatoa nasaha juu ya jambo hili, watakwambieni kwamba usahihi uko hivi au kinyume na usahihi uko hivi. Ama kuhusu mtu mfanyabiashara mwenyewe anasema pilipili yangu inadumu sana na haiharibiki kwa sababu nachanganya na mafuta ya nguruwe, hakika kutumia pilipili kama hiyo ni haram. Haram, haram. Nakupa istimbatan na qiyasan hadithi ya pombe. Ma yuskiru qaliluhu wa kathiruhu haramun. Mtume asema kinacholevya kidogo au hata kingi ni haramu. Ina maana nguruwe pia ni haramu. Kidogo cha nguruwe au kingi chake
ni haram. Ikithibiti hilo wa Islam, hamtakiwi kutumia pilipili kama hiyo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na mashaykh watatusaidia pale ambapo tunatereza. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة إلا من أمر بصدقة أو معروف.